Hofu imechipuka kuhusu hali ya baadhi ya vijana wa pwani kuwa na misimamo mikali ya kidini na kufikia upeo wa kuwatumia viongozi ambao wasiotoa mafunzo yenye misingi ya itikadi wanaokabiliana nazo na hata kuwafikia upeo wa kuzua rabsha. Kutokana na hali hii, mtazamaji, shirika la Haki Afrika limebuni silabasi ya kuwanusuru vijana ambao waliozama kwenye itikadi kali za kidini. Mwanahabari John Juma na maelezo zaidi. Ghasia ambazo aghalabu tokea Mombasa baada ya mauaji tatanishi hulaumiwa pakubwa na polisi kuwa utekelezwa na vijana wenye itikadi na misimamo mikali ya dini. Limepenyeza na tumepata kwamba kweli kuna vijana wetu wameingia katika hali za kuwa katika vikundi tofauti tofauti. Tunawaona katika kila shambulizi linalotokea Somalia, tunawaona katika mashambulizi matofauti tofauti. Kwa hivyo ni jambo ambalo pia limetia hofu katika jamii ya Waislamu Kenya. Madai sasa yamechipuka kwamba vijana wanaoshikilia misimamo mikali wanalenga viongozi wa dini wasiozingatia misingi mikali na baadhi ya maabadi yasiyoruhusu mafunzo hayo. Radical preachers and other religious leaders who visit those institutions who are appreciated by the youth who have been radicalized. Kwa mjibu wa spidi wa Kisauni Julius Wanjohi, hapo jana kundi la vijana lilivamia msikiti mmoja eneo la Kisauni siku chache tu baada ya kiongozi mmoja Sheikh kutimuliwa katika msikiti mmoja eneo la Majengo. Mhubiri anayehubiri Qurani ana msimamo mkali, basi wale wafuasi wote watafuata msimamo mkali. Ikiwa ni mhubiri wa kanisa na msimamo mkali, basi wale wafuasi wote watafuata msimamo mkali. They share the same God, they share the same prophet, they share the same book. Why is it then that they have to have these violent differences? This because of the fact that there is ignorance about each other. Hapo jana kiongozi mmoja wa dini ya Kiislamu alipatikana ameuliwa huko Malindi na kichwa chake kutenganishwa na mwili. Kisa kinachoongeza idadi ya viongozi wa dini ambao wameuliwa pwani kwa njia ya tatanishi, wengine wao wakiuawa kwa kupigwa risasi, na hadi leo waliotekeleza mauaji hayo hawajajulikana. Shirika la kijamii la Haki Afrika limezindua silabasi ya kurekebisha vijana hao, kando na kulenga kuangamiza mafunzo ya sera, itikadi na misingi mikali ya dini kwa vijana. Kama Waislamu pia tunaliona hii ni shida katika jamii yetu, si shida tu la masala ya usalama. Wengine ambao hawakutaka kuonekana kwenye kamera wanasema hali hiyo imechangiwa na ukosefu wa ajira, vijana kunyimwa nafasi za uongozi huku viongozi wa kale wakikwamilia vyeo kando na shawishi na mafunzo yenye utata. Wito unaotolewa kwa wazazi na wadau wengine wote ni kushirikiana kutokomeza itikadi kali na kudumisha usalama. John Juma, KTN, Mombasa.